kitu na wewe. Upendo wako wa kwanza umetoka, umekuondoka. Angalia kwenye ulianguka. Uangalie na utubu. Na kama ukufanya hivyo anasema nini? Lakini usipofanya hivi naja kwako nami nitakiondoa kinara chako. Hiyo inamaanisha kwamba ataondoa zile nguvu zenyewe ulikuwa nazo, ataziondoa. Amen. Niliwaambia kwamba kinara ni kitu ambacho kinabeba taa. Unasikiliza jamani. Na hapa inaongea kinara ni kanisa. Oh, watu wananielewa vizuri. Amen. Kanisa ndio inabeba utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kanisa ndio inabeba Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu aweza kukaa katika hiki kinyumba. Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako. Wewe uko kinara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinara ni kitu ambacho kinabeba mwangaza. Si ndio maana Biblia inasema kwamba ninyi ni nuru. Uko nuru ya nini? Ni nuru ya ulimwengu. Ninyi mko nuru ya ulimwengu. Amen. Kwa maana ninyi ni kinara. Amen. Kanisa ni kinara. Amen. Kanisa inabeba taa. Inabeba Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana. Haleluya. Jina la Bwana. Amen. Barikiwe. Amen. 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 Sisi ni vinara. Tumembeba Yesu. Kanisa linambeba Kristo. Kanisa linabeba utukufu wa Mungu. Maana ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu alipenda kwamba kanisa liweze kumbeba. Kanisa iwe ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Bwana amedai hapa. Nitakuja nikiondoa hicho kinara. Usipo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu anasema ataondoa kinara. Nitaondoa kinara. Anasema nitaondoa kinara. Usipo tu. Kinara kitaondoka. Usipo tu. Kinara kitaondoka dada. Unasikiliza? Usipo itaondoka katika mahali pake. Amen. Hata kale ka upako kenyewe ulikuwa unakasikiliza. Kataondoka. Amen. Kataondoka. Amen. Neno la Mwenyezi Mungu ambalo unalo lijua lote litaondoka. Kama ulikuwa unasoma Biblia masaa matatu, hiyo yote itaondoka. Usipo tubu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wapi kwenye ulitoka. Kumbuka kwenye ulitoka. Tukumbuke kwenye tulitoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke kwenye tulitoka. Benyeba alikuwa na makarama aziko tena. Kuna nini? Kuna kitu eh? Si ndivyo jamani? Mama mama endelea tena kusoma hapo. Haleluya asante. Endelea kusoma hapo. Haleluya. Anasema chako katika mahali pake. But mahali pake. Usipotubu. Usipotubu. Lakini unalo neno. Unalo neno. Hili. Kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai. Ambayo nami nayachukia. Nami nayachukia. Haleluya. Yeye asiye na yeye aliye na sikio. Yeye aliye na nini? Na sikio. Afanye nini? Na asikie. Nani anasema? Neno hili. Nani mwenye anasema? Roho. Roho anafanya nini? Ayambia nani? Oh, anaambia nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye aliye na sikio. Ale asikie. Aweze kusikia. Neno ambalo mchungaji anasema. Ni mchungaji anasema hapa. Roho ambia makanisa. Anasema hapa. Roho. Ama ni nabii anasema. Roho. Nani mwenye anasema? Roho. Anaambia nani? Ambiaye makanisa. Yeye anasema, yeye inamaanisha kwamba ile mwangaza inaambia kinara. Eh, wewe kinara, kuna kitu mbona taa inazimika? Mbona taa inazimika? Usipotubu nitazimika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Roho ndio anaambia makanisa. Hii sio maneno ya mtumishi. Sio maneno ya nabii. Haiko maneno ya nabii. Wala iko maneno mwanadamu. Ni Roho Mtakatifu. Usipotubu na kile kidogo kenye kinabakia kitaondolewa nacho. Na kile kidogo ambacho kimebakia kitaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Angalia kwenye umetoka. Angalia matendo yako. Angalia kwenye ulikuwaka. Angalia matendo yako. Angalia wakati ambapo ulipopokea Roho Mtakatifu. Ulikuwa na hamu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ulikuwa unafanya vifungo. Ilikuwa ni kidogo ushajazwa. Roho Mtakatifu ulikuwa ushaanza kutapika lugha kwa lugha. Angalia kwenye ulitoka. Karama ulikuwa na karama. Ulikuwa unaona, ulikuwa unasikia. Eh, ulikuwa unahubiri na upako. Nimeenda wapi? Oh, nimeenda wapi? Mwenye analisikia hapa. Afanye nini asikie?
asikie kile ambacho Roho Mtakatifu Amen. Anaambia makanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kwamba usipotubu. Hiyo inamaanisha kwamba anakupatia bahati ya pili. Anapenda utubu. Oh Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo. Ona gisa alivyowaambia hapa. Usipotubu. Hiyo inamaanisha kwamba utubu. Utubu. Usipotubu. Kuna kitu kitakutokea. Kama ukutubu, kuna kitu ambacho kitakutokea. Bwana anatupatia bahati ya pili. Unasikiliza dada? Bwana anatupatia bahati ya pili. Anapenda kwamba tuweze kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Oh ngoja kwanza tutafune hapa. Upendo wa Mwenyezi Mungu. Upendo wa Mwenyezi Mungu ni nini? Oh, maana Mungu alisema kwamba ule upendo wako wa kwanza ule hauko tena. Upendo wako wa kwanza hauko. Jamani niwaambie kwamba makanisa hazina tena upendo wa kwanza ambao Biblia inasema hapa. Na ndio maana kinara ameondoa kinara ndani ya makanisa. Hakuna tena kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu anasema upendo. Mungu hawapendi Mwenyezi Mungu tena. Upendo wa Mwenyezi Mungu ona hili kanisa. Ilikuwa na ujuzi wa Mwenyezi Mungu. Walikuwa waendi kwenye chumba cha maombi chochote kile. Unasikiliza? Lakini Mungu anasema haya yote siaoni. Siaoni. Kuna kitu kimeondoka ndani mwako. Upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Hiyo inamaanisha kwamba mlikuwa mnanipenda. Lakini hamunipendi tena. Kumbuka kwenye mgisi mlikuwa mnanipenda. Murudilie tena. Kumpenda Mwenyezi Mungu ni nini? Mama twende katika maandiko. Twende Yohana. Yohana 14. Twende kwenye Yohana 14. Mungu anadai upendo. Mungu anadai upendo. Usipotubu